Nataka mnisikize hapa. Mimi nimesafiri safari ndefu sana Raila Amolo Odinga. Si mnajua hiyo? Si mnajua hiyo? Mimi nimekuwa mbunge wa eneo hili Kisauni zamani. Mnajua hiyo sio? Si mnajua mimi nimekuwa gavana kwa mara ya kwanza, sivyo? Si mnajua mimi nimekuwa gavana kwa mara ya pili, sivyo? Si mnajua mimi nataka kuwa rais wa taifa la Kenya, sivyo? Si mnajua? Mmesikia baba amesema kule Kilifi jana. Hata yeye anasema demokrasia inaruhusu watu wang'anie kiti, sivyo? Si namna hiyo? Nataka niwaambie wana Mombasa, nimeshapeana cheti changu, cheki yangu, application yangu katika chama cha ODM. Na mna imani nitabeba bendera ya chama cha ODM. Iko shida hapo? Ni mnatosha stoshi? Naweza siwezi? Ning'ang'anie siang'anie? Tupambane kiume, sivyo? Kama mwanaume? Kama mwanaume? Na mimi nataka nimwambie baba, kuna watu ambao wanaamini safari ya kueleweka. Watu ambao wanamsimamo kwa hali na mali. Si namna hiyo? Mimi nakumbuka wakati nilipokuwa naenda Uhuru Park kuapisha baba. Nilikuwa na Abdul Samad. Hata mimi mwenyewe nilichukuliwa askari wangu, bodyguard wangu, nikawa mimi mwenyewe ni bodyguard, mimi mwenyewe ni askari, nikashindikiza baba mpaka wapi? Uhuru Park. Aapishwe kama rais wa nani? Wananchi. Si namna hiyo? Nataka niwaulize watu wa Mombasa, watu wa Nyali. Kama ni noma? Kama ni mbaya? Kama ni noma? Kama ni mbaya? Hebu ni mkono namna hiyo. Na mimi nataka niwaambie namna hii. Ngoja, ngoja. Nataka niwaambie namna hii. Chama hichi, ngoja. Haya. Kinde. Kinde, kinde. Haya. Haya. Kinde, kinde zuia. Kinde zuia vijana wako hapo. Wewe ndio ndio vijana. Nataka niwaambie. Chama cha ODM ni chama cha demokrasia, sivyo? Ni chama cha nini? Ndio maana nikaamua ning'ang'anie kitu cha nini? Ili demokrasia ikisema ni mimi, basi hiyo ni nani? Ni mimi. Si namna hiyo? Kama baba ataniboga, tutanegotiate pale baba. Unaona? Si namna hiyo? Lakini tutang'ang'ania kiti kama kiu? Niko tayari kusikia.